How are you? I'm fine. Umesema unaitwa nani? Timothy. Unaka vizuri. Achana na madam anaangalia shoes. Kila kitu kwa sawa luku. Isipokuwa tu siwezi kwa na forehead na huko na forehead. But uko fine. Wow. Mimi naongea mbele. Hey, acha wewe. Akaona forehead. But ni nini? Wait. Simi ndo naongea. SK. You na feel easy ni nini ni logic ama easy reasons? Bro, unavaa kiatu number? Saba. Unavaa number 7. So, nikimpe kiatu mta change narrative kidogo? Probably. Yeah. Na feel ndugu yangu anaweza kosa mtu juu ya kiatu. Hey. So, na feel nikimpe kiatu inaweza change story. No. Patie. Kama iko toa. Wacha nikam, wacha nikam tuone. Kama tukimpe kiatu, sijui ama itamtoshea. Ama kuna mtu hapa anauza viatu wako nazo. Tumbadilishie stories, ndio bro. Yoni ndogo bro. Kofiti, yako ni ndogo. Na yako na viatu kwa gari anauza. Yako ni ndogo. Imekataa kuingia. Ofu, ofoneke. Na hakuna kurudisha backstage aende naye. Unajua shiti? Usikubali kuthalilishwa alafu ukishe kiasi. Shiti umesahau misika wewe. Anasema. Anasema. Kama imtoshei tu mtia ingine. Asipokuwa simuona cha muhimu tumejaribu. Ofu. Eka ukiweka kitu ndani itatoshea. Unapenda mtu, unampenda vile tu yuko. Exactly. Mimi nitakuwa mama fua wake. I'll wash those shoes for you, baby. I will. Hey, Maggie.